Katika kile kinachoonekana kuwa pigo kubwa kwa propaganda za vyombo vya habari vya Magharibi, makamanda waandamizi wa Irani waliodaiwa kuuawa katika mashambulizi ya Israel wamejitokeza wakiwa hai na salama. Hapa awali baadhi ya vyombo vikubwa vya habari kutoka mataifa ya Magharibi viliripoti kuwa Admiral al-Shamkhani, kamanda mwandamizi wa jeshi la ulinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC na jeshi la majini, Brigadier General Ismail Kani, kamanda wa kikosi cha Quds cha IRGC kinachoshughulikia na operesheni za kijeshi za nje ya nchi, General Abdurrahim Masuavi, kamanda mkuu wa jeshi la kawaida la Irani, Brigadier General Aziz Nazadeh, waziri wa ulinzi wa Irani, waliuawa kufuatia mashambulizi ya anga yaliyoripotiwa kufanywa na Israel dhidi ya maeneo ya kijeshi na miundombinu ya Irani. Hata hivyo, baada ya kupita kwa wiki mbili za mapigano kati ya Israel na Irani, makamanda hao wameonekana hadharani katika matukio tofauti ndani ya Irani. Taarifa hizi mpya zinathibitishwa na picha na video kutoka televisheni ya taifa ya Irani pamoja na picha za satellite zilizoonyesha hali ya kutokuwa na uharibifu mkubwa katika baadhi ya maeneo yaliyodaiwa kulengwa. Kutokana na hali hiyo, wachambuzi wa siasa na habari wanasema kuwa tukio hili linaweka wazi kiwango cha upotoshaji na uzalishaji wa taarifa za uongo zinazotumiwa kama silaha ya vita vya kisaikolojia na propaganda. Irani yenyewe imetumia swala hilo kushambulia uhalali wa taarifa za vyombo vya habari vya Marekani, Uingereza na washirika wao, ikisema kuwa mara kadhaa wanatoa taarifa zenye lengo la kuichafua Irani na kuwatia hofu raia wake. Kwa upande mwingine, watu wengi waliamini taarifa hizo za vifo bila uthibitisho rasmi kutoka Irani, jambo ambalo linaibua maswali juu ya matumizi ya taarifa katika mazingira ya vita. Irani sasa inasema kuwa inaendelea kufanyia kazi ukarabati wa miundombinu yake ya kijeshi ya nyuklia, huku jeshi likiendelea na mazoezi na maandalizi ya kiulinzi kama kawaida. Tukio hili linaweza kuwa onyo kwa waandishi wa habari, watazamaji na serikali juu ya umuhimu wa kusubiri taarifa rasmi na kuepuka kusambaza taarifa zisizothibitishwa, hasa katika nyakati za vita ambapo propaganda huwa silaha hatari zaidi kuliko risasi. Hii ni Global TV. Itonesimo Sangalali. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.